Imetimia saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert. Na kwanza ni mukhtasari wake. Mamlaka ya mkoa wa Lindi kusini mwa Tanzania imesema mtu mmoja amefariki kutokana na ugonjwa wa kipindupindu na wengine 25 wamelazwa katika vituo vya afya baada ya kuambukizwa ugonjwa huo. Wito umetolewa kwa wananchi wenye uwezo nchini kusaidia kutatua changamoto ya taulo za kike kwa wanafunzi ili kuwawezesha kuingia darasani kwa kujiamini. Na shirika la afya ulimwenguni WHO limethibitisha kwamba Misri haina malaria, jambo ambalo shirika la afya ya umma la Umoja wa Mataifa limesema ni la kihistoria. Habari kamili. Lindi. Mamlaka ya mkoa wa Lindi kusini mwa Tanzania imesema mtu mmoja amefariki kutokana na ugonjwa wa kipindupindu na wengine 25 wamelazwa katika vituo vya afya baada ya kuambukizwa ugonjwa huo. Ofisa wa afya mkoa wa Lindi, Khairi Kagya, amesema mlipuko wa kipindupindu ulioripotiwa Oktoba 13 katika kijiji cha Zinga Kibaoni wilayani Kilwa. Kagya amesema hii ni mara ya pili kwa mlipuko huu kuripotiwa mkoani Lindi baada ya kuripotiwa kwa mara ya kwanza Septemba 17 mwaka huu. Amesema mamlaka katika mkoa huo zilifanikiwa kudhibiti mlipuko wa kwanza wa ugonjwa huo kabla ya kusababisha madhara makubwa, ambapo sasa wafanyakazi wa afya wanafanya kazi usiku kucha ili kudhibiti mlipuko huu wa pili. Bukoba. Wito umetolewa kwa wananchi wenye uwezo nchini kusaidia kutatua changamoto ya taulo za kike kwa wanafunzi ili kuwawezesha kuingia darasani kwa kujiamini. Wito huu umetolewa na mkuu wa mkoa wa Kagera Fatma Mwasa wakati akizindua kampeni ya kuwasaidia taulo za kike wasichana iliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Baby Care. Bi Mwasa amesema kama binti akikosa taulo za kike akiwa katika hali ya hedhi atashindwa kuendelea na masomo yake na kushindwa kufanya vizuri kitaaluma. Kama ambavyo mwenyekiti wa Baby Care amesema, inachangia pia mdondoko mashuleni. Msichana anapokosa taulo za kike, anapokosa uhakika wa kujisitiri, moja kwa moja ana hiari asiende darasani, na asipokwenda darasani inaathiri kiwango chake cha ufaulu, kwa sababu kama hajaweza kujistiri ni dhahiri kwamba akienda bila kujistiri vizuri atadhalilika. Aidha, baadhi ya wanafunzi walionufaika na taulo hizo wamesema kuna wakati hawakuhudhuria vipindi darasani wakati wakiwa kwenye kipindi cha hedhi, lakini kupitia kupata taulo hizo kutawasaidia kuongeza ufaulu wao. Morogoro. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo imetoa rai kwa wananchi kutumia mfumo wa stakabadhi za ghala kwa kutunza na kuuza mazao yao kwa bei halisi ili kupata manufaa na kujenga uchumi. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Deodatus Mwanyika wakati wa ziara ya wajumbe wa kamati hiyo mkoani Morogoro iliyokuwa na lengo la kujionea maendeleo katika zao la kakao na mfumo wa stakabadhi za ghala unavyonufaisha wakulima wa mkoa huo. Amesema nia ya serikali ni kuhakikisha mkulima anapata bei halisi na faida kutokana na mazao yake, kama vile zao la kakao ambalo limeongezeka bei kutoka shilingi 4,200 kwa kilo mwaka 2021 hadi kufikia shilingi 29,595 kwa kilo mwaka huu. Kamati hii ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo imeelekeza bodi ya stakabadhi za ghala kueneza mfumo huu kwenye mikoa yote nchini pamoja na kuongeza idadi ya mazao yatakayohifadhiwa kwa kutumia mfumo huo. Geita. Mtu mmoja ambaye ni mchimbaji mdogo wa madini amepoteza maisha baada ya kufukiwa na kifusi cha udongo wakati akifunga matimba kwenye duara mkoani Geita. Shuhuda wa tukio hilo wamesema jana saa 5 asubuhi marehemu, kabla ya kukutwa na mauti huo, alikuwa akifunga matimba kwenye duara hilo ndipo udongo ulipoanza kushuka na kujaribu kumwokoa bila mafanikio. Kilichofuatia pale ni kutafuta makoleo na kuita wananchi na kutoa filimbi
wakusanyike kwenye tukio. Utaratibu wanapochimba mtu anafunga matimba. Hata huyu pia kama mtu wake nzani kwa ameenda kufunga matimba tena. Sasa kwa amefunga boksi moja. Kwa chini akaona kuna danger, akaamua kushuka kufunga. Sasa Mungu kama Mungu naye amemuita, basi ikawa imeshuka. Limetokea mida ya saa 5 asubuhi, duara alikuwa chini huko alikuwa anafanya kazi. Baadaye akaona kama inataka kushuka. Akaomba kampani juu aweze kuvutwa kwa lola. Wakati anapanda amekaribia hapo juu, chini ikawa imejikata likashuka, maudonga akashuka chini. Mkaguzi wa eneo hilo la Magema Mhoja Rashid amesema baada ya kupokea taarifa za tukio hilo aliungana na wachimbaji wenzake katika kufukua udongo huo, lakini hawakufanikiwa kuokoa uhai wa mwenzao. Tukio lilotokea namfahamu kwa jina moja anaitwa Thomas. Baada ya kupata taarifa kwenye saa 7, nilikuwa kwenye shughuli zangu, nilazimika nije kwa haraka zaidi kwenye tukio. Nilipofika nikashirikiana na wachimbaji wenzangu, niliokuwa kutoa mkutano watu watamtoa iko hai, lakini kwa bahati mbaya tumekuta amefariki. Tunaendelea kutoa ushauri na jinsi ya kuchimba na kufunga matimba pia. Na tutafanya ukaguzi kwa yote tuelewe kama kuna tatizo na jingine tuwahimize. Kama ni bovu sana tunalifunga. Dodoma. Waziri wa madini wa Tanzania Anthony Mavunde amesema kuwa Tanzania inapanga kurudisha minada ya mawe ya thamani ili kuwawezesha wazalishaji na wauzaji wa vitu vya thamani. Akizungumza kwenye kamati ya bunge ya nishati ya madini iliyokutana mjini Dodoma, Mavunde amesema kuwa minada hiyo itafanyika kila baada ya miezi mitatu katika baadhi ya miji ya Tanzania ikiwemo Arusha, Dar es Salaam na Zanzibar. Minada hii itasimamiwa na Tume ya Madini kwa kushirikiana na Tanzania Mercantile Exchange kwa kutumia mfumo wa mauzo wa kielektronik. Aidha, amesema kuwa mawe ya thamani yatakayopatikana kwenye minada ya ndani baadaye yatauzwa katika masoko ya kimataifa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Cairo. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limethibitisha kwamba Misri haina malaria, jambo ambalo Shirika la Afya ya Umma la Umoja wa Mataifa lilisema ni la kihistoria. Mamlaka ya Misri ilizindua juhudi zao za kwanza kukomesha ugonjwa hatari wa kuambukiza unaoenezwa na mbu karibu miaka 100. Uidhinishwaji huu hutolewa wakati nchi inapothibitisha kuwa mkondo wa usambazaji umekatizwa kwa angalau miaka 3 mfululizo uliopita. Malaria huua watu wasiopungua 600,000 kila mwaka, karibu wote ni kutoka barani Afrika. Kinshasa. Gavana wa mkoa wa Kivu Kusini nchini DRC Jean-Jacques Paros amewataka wananchi kutoa michango ya pesa ili kusaidia ujenzi wa baadhi ya miradi ya mkoa huo. Gavana Paros amesema hayo jana kwenye mkutano na viongozi wa mashirika ya kiraia pamoja na makanisa, ambapo amesema kuwa anatoa wito huo ili kuunga mkono juhudi za serikali katika kukamilisha miradi hiyo. Patenti Katembera, afisa mawasiliano wa mkoa huo, amesema endapo kila mwananchi atajitokeza kwa hiari kutoa mchango wake, mkoa utaweza kuendesha miradi yake. Kuna watu ambao tayari wamekwisha kupana pesa yao, lakini mheshimiwa Jean-Jacques Purusi Sadiki hakupenda aifanye kwa uficho. Ndio kwa maana amefanya officiellement, anaomba population ya Sud Kivu, makushi sociale zote, societe civile, mareligio zote na wengine wote waweze kila mtu kama ipashwavyo kupana mchango yake kwa ajili ya ujenzi ya jimbo letu la Sud Kivu. Mwezi uliopita uongozi wa mkoa wa Kivu Kusini ulitoa dola 60,000 kwa kila tarafa na miji ili viongozi wa maeneo hayo kutekeleza miradi ya maendeleo katika vijiji na miji yao. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni mukhtasari wake. Mamlaka ya mkoa wa Lindi kusini mwa Tanzania imesema mtu mmoja amefariki kutokana na ugonjwa wa kipindupindu na wengine 25 wamelazwa katika vituo vya afya baada ya kuambukizwa ugonjwa huo. Wito umetolewa kwa wananchi wenye uwezo nchini kusaidia kutatua changamoto ya taulo za kike kwa wanafunzi ili kuwawezesha kuingia darasani kwa kujiamini. Na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limethibitisha kwamba Misri haina malaria, jambo ambalo Shirika la Afya ya Umma la Umoja wa Mataifa limesema ni la kihistoria.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X @Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa makala ya duru zetu alasiri kupitia Mseto Leo.